Unajua ukitaka kujua governor, hata mimi ukitaka kujua mtu anataka kuwa governor ama anataka kuwa MP, anza tu kuona na vile anafaa. Unajua you are responsible from where who you are kwanza. So musikakae tu hivyo, kaa chonjo, angalia hiyo jamaa hata mpaka amefunga mpaka mwisho huko kama governor. Wewe sasa hivi unaajia sijui unafungua nini mbili sijui tatu. Sasa nani anataka kuona kifua yako, na kifua haina nyama anyway. So have a seat. So ile kitu tu mimi nataka kuomba nyinyi, mumesoma na sasa mumemaliza, I wish you nothing but luck. And I'm very sure vile nimekanyanga hapa mumeona munapendwa sana. Unafikiri ni shule ngapi leo wangependa kuwa na governor? Si ni wengi. Lakini nimechagua Nkorrikori. Nije niwe na nyinyi na nije niwaambie nyinyi, ijapokuwa hamtakuwa hapa, lakini hii shule next time ukikuja, wakati unakuja kuchukua certificate to, ama nini, your results, ama kusherekea wale ambao wamepita na wale wajapita, mtakuta basi nimenunua hapa tayari. Na mimi najua nyinyi mko na simu, so mwandikia wale walienda nyumbani form 3 na onward, nyinyi mnaenda mnakuta tu basi iko. Si ni kweli? Lakini mimi naomba tu nyinyi tafadhalini, wa vijana, ukitaka kujua pahali maisha yako inaanza, usijali hata standardi ni nini ulikuwa umepata, ni ya form 4. Sababu ya form 4 ni itakufanya uende university. Na sio university tu, university gani? So tafadhalini, weka bidii. Na nimeshukuru sana wakati nimesikia chairman wakisema sisi tumeambia watoto wetu hatutawaibia mtihani. Na hiyo, let me tell you, hiyo mashule wanaibanga alafu wanapita ni uongo tu, mtu anajidanganya. Mimi naweza kukuambia ile kitu nilisoma pale Lemek Primary nikiwa kutoka standard 1 mpaka standard 8, hiyo ndio imenisaidia maisha yangu. Na ni mambo mawili matatu tu, nafikiri ni mingi, matatu tu. Bangaziri kumojino. Kitu ya kwanza, jiheshimu. Vile nilikuwa nasema, vile una you carry yourself, jiheshimu mwili yako. Hii mambo ya miraa, sijui pombe, achana naye. Hawezi kupeleka mbele. I can tell you, mimi sijai smoke, sijai drink, na ndio unaona naendelea. Sijui kama tunasikizana? Hiyo ni kwanza. Si unajua nikisema jiheshimu? Ya pili, heshimu walimu wako. Kwa sababu wakiwa hapa shule, si hao ndio wamekufunza? Na ukifunzwa upite mtihani, si itakuwa sasa ni faida yako? Lakini sasa hizi umemaliza. Lakini ile heshima ulikuwa naye na hawa na kusikiza hawa itakufanya upite. Ya tatu ni hawa wasasi ambao mnaona hapa. Heshimu wasasi wako. Both mother and extension all your elders. Anybody call an elder is your father. Hizo vitu tatu unafikiri hata kwa maisha, hata sasa hizi ukitoka, tatoa kesho hiyo uniform. Uende huko sasa. Ukiwa na hiyo heshima tu ya mwili yako na wale watu ambao uko pamoja nao, utaendelea mbele. Na unajua those are lifestyle teachings ambao huwezi pata pale pengine, hata kwa shule huwezi pata. Hii mambo zingine sote sitakuja tu. So mimi kwangu nimefurahi sana kuwaona na ninaombea mpite mtihani ili next time nikikuja tunakutana ukisema unataka kwenda university, umekosa school fees na